Kwanza naanza kukusema asante baba. Bwana wetu wetu ndio maana. Kisha nasema viva marijuana. Ratikia muamini vile mmesikia nimeitaja. God we have any hiyo ganja. Ini vile naamini hakuna kitu mbaya God aliumba kwa hii dunia. Na hii nakumbuka ni boys wa mi alinitajia. Na kama unataka tu have argument ni mzuri ama mbaya basi sikiza mimi nitakwambia. Na ma points kwa amari 1 2 3 kwa namba sitakupangia. Una time of stress na kakunikamia makile nasikia kago nitaanza kumpigia takaa na jua prayer ni kumwambia bado nikimsikiza hapo na distress mkono chini ya kitanda atomoza kawit kwa ndula nicely kwa riz kamefungwa haya naritua but of course you don't expect nikueleze process yote vile inaenda lakini kwanza na washaka phone ngoma selection reggae ama raga moshi moja mbili akili na slow mwanangu inatulia nimetega silent voice hii naanza kusikia mwanangu ungelijua vile mie nimekupenda mara mopu kwa sini metiki kingi, hata kaa mazuri nimekupa. Ni kweli baba, anisamee baba, anikumbusha kilea nataka si sacrifice, haba hizo mekono tafu mnamuinulia. Nataka vile time after time amatuanbia, penda tenda wema, exactly maskini saidia. Nakaa mpaka hapo kuspisa ote, yani kupotea juu ya kwanza hiyo point, minisha kuangushia. Pili nile biblia unatumia ndio mina soma na inaniambia. Jicho langu kwangu ndio mwanga na kwa matendo na tabia mimi nafaa kuwa mwanga wa hii dunia. Ndio sitaona aya pedi kwa kona kumpitia na gete yangu tiba kindea him kumwachia. Buda na gete familia kiroma na kajunia kahimi ya kusoma. Hapo utaniambiaje sijasaidia. Sifadhali mimi kuliko yule politician kura mlimpigia. Na gaiva ina dai kumprotect lakini bizi yake kuingilia. Corruption ni nini kila kitu kumuibia. Sikiza mimi yule jamaa uwezi convince ati adi kumbadilisha ni kumtupa jela miaka 7 badala ya rehab kumpeleka. Oh. Do ya rehab tulitumia kwa more important issues kama loanza MP kulipia. Story ya ganja nikishaanza kubonga ni kama mwanzo January hadi mwisho wa December na hata one second ya rest sitakupa. Ndio naona ni fit ni sign out sahi Mark Bishop niko home. Hii message imewafikia. Kesho kuta kila kukita na in the future muweze kuangalia point imefika. Mvyo akili ya mika vile kwa artist nyi mnavyopita. Kwanza kwa akili ya mi fancy vile likuwa ni my picture. Sauti ya mi kwa speaker ikisikika ni kispika. Rate yangu ya kubonga boli kuitumia. Na ndio ni kisign out maraia kwa kona wabaki wanalia. No! Yeah! Hii mengia, hii ingine tamaliza kesho msee. I'm high enough.